kumekuwa na maswali mingi sana, labda wanaume wamekuwa wakijiuliza. Manake jamani, tena narejelea, je, wewe ni mwanamke ambaye unapenda kuangalia kile chakula ulichotiliwa na unachokula? Kwa sababu hakuna utamu kama kula chakula huku unakiangalia. Sasa mimi hii leo nataka nizungumzie zile sababu za kwa nini mwanamke anapovumbulwa huwa anajibenua hivi ama anainuka fulani hivi kuiangalia inapopenya, inavyopenya, inavyomuingia, inavyompekechua. Kwa sababu jamani, seeing is believing. Na ndio maana siku zote nakwambia, unapozima taa wakati wa kuvumbulana sio mapenzi, ni uchawi. Kuna utamu wake kuangalia kile chakula unachokula. Sasa sababu ya kwanza ya kwa nini mwanamke huwa anainuka kuangalia inavyopenya ni uchokozi wa kihisia, unaelewa? Kwa sababu saikolojia yake yote iko pale. Kizungu wenye sema ni psychological arousal. Ndiyo, hapa mwanamke wakati ule anapovumbulwa alafu ainuke fulani hivi kuitazama inavyoingia kwenye kipochi manyoya, huwa anapata msisimuko wa ziada akiona kwa macho kile kinachoendelea pahala pale patamu kuliko eneo lengine lolote kwenye mwili wake. Nafanya masiara. Kwa hivyo kutazama ule uume unavyopenya kwenye kipochi manyoya humuongezea maradufu na kumletea hisia za kutamanika zaidi ya maelezo zaidi ya kawaida. Anapouangalia ule uume ukiingia, mara unatoka, mara unarudi, mara yani pale akili nayo huwa inahisi kupewa raha, na ni kitu ambacho huwa kinampatia raha sana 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 sana. Macho jamani, yaacheni yatie nuru. Yani mwili, akili na utimamu wake wote mwanamke hupagawa na kutuliza akili yake palipo ingia toka, palipo na ingia toka, palipo na, yani pale huwa akimwangalia yule mwanamume anampenda zaidi, anazidi kuongeza mahanja, anazidi kuongeza maupendo fulani hivi, na anazidi kumtamani. Kwa hivyo mwanamke, tafadhali chonde kama ulikuwa una uvumbulo kwa kuzima taa, unajikosesha raha ya chakula. Na hata dini imesema unapokula chakula lazima kuwe na mwangaza, ama itakuwa unakula na shetani. Ndivyo tulivyofunzwa na tulivyofundishwa tukiwa wakubwa. Kwa hivyo kwenye ukubwani jamani, hakuna kula chakula kwenye giza. Sababu nyingine ambayo inamfanya mwanamke ainuke na kuangalia uume unavyoingia kwenye kipochi manyoya ni uchocheaji wa ubongo kwa picha. Unajua ile visual stimulation, Kizungu anasema ni visual stimulation. Hapa iko hivi, sio wanaume peke yake ambao wanapenda kuona, bali hata wanawake huamshwa na hisia kupata anapoangalia inavyomla, inavyoingia na kutoka. Kwa hivyo kutazama kuvumbulana wakati ule inaongeza zaidi ladha kwa macho, na ubongo
wa mwanamke, lakini pia na kumpatia tafsiri ya upendo na umuhimu wa kuvumbulana. Sababu nyingine msikilizaji ni hisia za udhibiti, yani ni sense of control. Mwanamke anapoinuka na kuitazama inavyomla, wallahi huwa anajisikia na shiriki kikamilifu kule kuvumbulana, na wala sio kupokea tu kile kitendo, bali ni kudhibiti na kushuhudia kinachofanyika pale. Alright? Na hii inaondoaga pia yale maswali ambayo huwa anajiuliza yeye kama mwanamke. Je, huwa ni kitu gani huwa kinafanyika? Alright? Kwa sababu kama itakuwa umelala tu hivi hujui kitu gani kinafanyika. Hujui anatumia mikono katika usaidizi wa ingiza na kutoa. Hujui anatumia mafuta, anatumia mate. So kuna maswali fulani ambayo mwanamke huaga anajiuliza, kwani uko chini kunaendelea nini shekhe? Sasa akiamka na kuangalia ile ingia toka, toa rudisha, ikatai kubali, ile kuna kale ka sense of control, unaelewa? Kwa hivyo maswali yote itakuwa amejijibu, kwa sababu labda mara nyingi amekuwa akivumbulwa pasi na kuangalia kile kitu ambacho kinaendelea pale. Sababu nyingine msikilizaji ni kuongeza ukaribu, the intimacy part of it. Ina boost ile intimacy yenu nyinyi wawili, kwa sababu ile hali ya kuangalia inavyomla huyo mwanamke inamfanya atambue kwa ukaribu zaidi uhusiano wa kimwili kati yake yeye na mpenzi wake, jambo ambalo linazidi kuongeza ukaribu wenu wa kihisia. Zile imagination tu za uume kwamba upo hivi mara upo vile, zile imagination zote huwa zimemtoka. Kwa hivyo ana kule kujiamini na ata feel good at the end of the day, kwa sababu anajua kwamba kumbe huwa ni hivi na hivi, ikifanyika hivi inakuwa hivi. Anajisaidia, ikiwa imetoka hivi atairudisha hivi, anaangalia kila kitu. Wazungu alisema seeing is believing. Ile jambo jingine msikilizaji ni msukumo ule wa asili wa kujua zaidi. Wanasemaga siku zote curiosity killed the cat, lakini hapa kuna curiosity na intensity. Wakati wa kuvumbulana, wakati wa kupekechuana, wakati wa kupeana marahatu leili msikilizaji, mwili na akili huwa kwenye ile hali ya kutaka kusikia na kuona kwa undani. Kwa hivyo yale macho nayo pia huwa yanataka kushiriki kwenye msisimuko huo. Ndio maana anajibinua aangalie, macho nayo ya faidi, macho nayo yapate ladha ya pwani. Sijui kama unanielewa. Maana tendo la ndoa linapokwenda pamoja na kushuhudia uume unavyoingia kwenye kipochi manyoya, matokeo yake huwa ni raha. Matokeo yake huwa yani, mara unaangalia pale katika kile kitendo, mara unaregesha macho juu na muangalia huyo mwanamume. Yani pale mnafanya communication bila hata kuzungumza, kwamba sote we are on the same book and on the same page. Vile unavyofeel na mimi ndivyo ninavyofeel. Hivyo hizo raha unazozisikia za ingiza toa, mimi pia nazisikia huku na naziona hizi hapa. Kwa hivyo jamanini, kwanza ni lazima kila mkivumbulana taa iwe on. Kama mnatumia taa ya
taa ya Mwenyezi Mungu ama mwangaza wa Mwenyezi Mungu, basi ni sawa. Lakini ikiwa ni usiku, lazima mwangaza wa mzungu upatikane, bimaana taa ziwe on. Kula chakula na unaangalia ni chakula gani hichi unakula. Unapanga matonge unavyohitaji. Sawa Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.